Unauliza PS nini? PS 1, 2, 3, 4, 5. Napiga kwa tubonga mingapi? Ata 5 kuna kiani. Ayy, unasema nini? Pena pia tu zoma short. Za, da, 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 da. Mili mkani, huku natia go to beat. Mina ngoja PS 11. Kwa chana 85. Huku wanaitaga baba zao. Baba zao. Baba lao. Baba yao. Watch man call me Zazi. Zazi. Larito. Uja ni kupige bao zako uende. Misa nataka kushare, si jikongi kifua. Ni kupuza kusa tu. Sawa basi, babe, nionyeshe. Uy, kwanza huku. Uy, ananitaga baba yao. Uy, unapiga kama bao. Bebe ka Barcelona. Bebe kusima Barcelona, mina hika. Anajua mimi, kimesi yangu na Messi. Mimi ni mse mimi. Hata nikita kwa timu ndogo, inakuwa kubwa. Mimi ni kaa coaches, wakasungula. Kwa Napoli. Mimi nataka kuonyesha leo vya tu, mabazu. Mira nikeza chukwa Wolves, mimi neza kutandika, neza kugwara hivi, yani usikendika. Mura juwa. Unataka kuchukua hii, nakuchama, hato kichana hizi mbini. Neza kucheza tu, hae, mwuza chila na mimi ni. Bebe, sumambia mimi game zangu wezi iko. Game yako wapi? Iko wapi? Uko. Tell them who Dodgy. Boom, papapa, ya. Game 90, tulia, game 90. Aaaaah! Yeah. Unafunja kwa mazao na pia. Kazi yako inakuwa ngatu kunichocha. Hakuna. Kuna ishi. Tunaenda. Hapo sasa hivi kuna kitu. Mimi tutaenda na yeye. Tunaenda na yeye. Who's your daddy? Tunaenda na yeye. Ila naka sufuria mpya hata na ndevu. Ni sawa tu. Zii, achana na mimi. Mpaka tunasa hivi. Wewe Brito. Sasa mbona unanivunjia ndoa? Cheki bro, hii ni sasa mbona unanivunjia ndoa? I'm going to go to the script. I'm going to go to the script.